as you go, unapoenda, this week is your week. Wiki hii ni wiki yako. Go and shine forth. Nenda ukangae. Go and possess your possession. Nenda ukamiliki milki zako. In this month of July, kwenye mwezi huu wa saba, no weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itakayofanikiwa. Anywhere you step your feet, popote utakapokanyaga kwa miguu yako, you shall dominate. Utatawala. If evil is at the back, uovu ukiwa nyuma, you will be at the front. Wewe utakuwa mbele. If evil is at the front, uovu ukiwa mbele, you will be at the back. Wewe utakuwa nyuma. My God will surround you. Mungu wangu atakuzingira. With his angels. Kwa malaika zake. And you will come back here. Na utarudi hapa. With mind blowing testimony. Na shuhuda za kushangaza fahamu. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu.